والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نندريا na darasa yetu ya at-tafsir, na leo insha Allah tutasoma tafsiri ya suratu al-Qadr. Suratu al-Qadr ambayo sura hii ina aya tano. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea suala la Lailatul Qadr, nafasi yake kwa watu ikoje, na limetajwa hivyo ni kama watu kuwahimiza sasa kuhusu usiku huo wa Lailatul Qadr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza wazi na ahadithi sahiha akihimiza suala la watu kutafuta Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bismillahir rahmanir rahim, qala Allah ta'ala, inna anzalnahu fi Lailatil Qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, ni lipi lilokujulisha wewe ni upi huu usiku wenye cheo? Yani, kitu gani kimekufahamisha huo usiku wenye cheo? Hapa kabla sijaendelea, kuna jambo nitalitaja kwamba Lailatul Qadr kwa aya hii inafahamika kwamba ipo katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kuteremshwa nini? Qur'an. Lailatul Qadr kwa mujibu wa aya hizi inaonyesha kwamba Lailatul Qadr iko katika mwezi wa Ramadhani. Lailatul Qadr, usiku ambao ukadiriwa mambo ya waja na kupangwa kupangiliwa, ikapangwa bajeti ya mtu kwa mwaka mzima, baada ya kuwa ashapangwa mtu kila kitu chake katika Lauhul Mahfuz, kutoka bajeti yake mtu kwa mwaka mzima huwa ni katika usiku wa Lailatul Qadr, na sio katika nisfu ya Shaaban, kwa sababu wanachuona tafsiri za Qur'ani ukisoma huo ndio usiku ambao fiha yufraqu kullu amrin hakim, ni usiku wa Lailatul Qadr, si tarehe 15 ya Shaaban. Usiku wa Lailatul Qadr upo katika mwezi wa Ramadhani, tofauti na jambo lililoenea kwa watu wengi, wanadhani kwamba usiku unaopangiliwa mambo ni usiku wa tarehe 15 ya Shaaban, riziki za waja, lakini sawasawa ni katika mwezi wa Ramadhani, katika usiku wa Lailatul Qadr, siku ambayo Qur'ani iteremka. Wama adraka ma Lailatul Qadr, ni lipi lilokujulisha wewe ni upi huo usiku kwenye cheo? Allah anatumia usulubu huu kulikuza jambo kwamba ni jambo kubwa hilo. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku wa Lailatul Qadri, yani usiku wenye cheo, ni bora kuliko miezi elfu. Miezi elfu moja ambayo ndani yake hakuna Lailatul Qadri, yani usiku mmoja wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi elfu moja ambayo ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Na hapa wanasema wanawachuoni, hii khairun, ubora unaotajwa hapa
Makusudio yake ni thawabu za kufanya amali njema katika usiku huo. Yani ukikudiriki usiku huo kwamba wewe unafanya amali ya khairi, au ukaudiriki wewe usiku huo ukiwa unafanya ibada, ile ibada unayoifanya thawabu zake ni thawabu za malipo ya kulipwa mtu miezi 1000. Naelezewa khairia iko katika masala ya thawabu ya amal ambayo inafanyika katika usiku huo, na khairi ambazo Allah anateremsha katika usiku huo na baraka kwa umma huu. Na ndio maana ikawa mwenye kusimama kuswali katika usiku wa Lailatul Qadr kwa imani ya kumwamini Allah na wahtisaban na kutarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasamehewa madhambi yake yote, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, kwa sababu kuna khairi nyingi na kuna baraka nyingi, na mtu anapata thawabu kiasi cha mtu aliyepewa thawabu kwa ibada za miezi 1000 zaidi ya miaka 80. Yani mtu ambaye amepewa umri mkubwa wa kupata thawabu hizo za usiku mmoja. Kwa sababu malaika wengi uteremka katika usiku huo kwenda ardhini, na bila shaka malaika wanaoteremka wanateremka na rahma na khairi na baraka. Muislamu anapoambiwa maneno kama haya, ilikuwa si sawa sawa kwamba kumi la mwisho la Ramadhani akaona ni sawa tu na makumi mengine yaliyopita mawili. Hapana, lazima aweke azma ya mtu kudiriki Lailatul Qadr, baina ya mtu aliokufa mwaka jana ambaye akudiriki Ramadhani na mtu aliyediriki Ramadhani akatekeleza yale yanayotakiwa katika Ramadhani, wanaweza kupishana sehemu kubwa sana katika ujira na katika thawabu, kama ilivyotokea kisa cha mtu na rafiki yake aliyokufa mmoja wao katika mwaka uliopita, yule mwingine akabaki akadiriki Ramadhani nyingine, akaota usingizini, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza daraja walizopishana katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe si ulidiriki Ramadhani nyingine alafu ukafanya khairi? Kwa hiyo kule kudiriki Ramadhani nyingine kufanya khairi ndio kupishana, mkupishana na rafiki yako katika thawabu peponi. Kwa hiyo mtu kudiriki Ramadhani ni neema kubwa, hasa kudiriki kumi la mwisho, lakini kwa yule ambaye anajua thamani yake. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, wanashuka malaika, warruhu na Jibril, ruhu maana yake ni Jibril, fiha katika usiku huo, kuteremka malaika na Jibril katika usiku huo. Na kuwa wametajwa malaika na Jibril kutaja mahali pa pekee yake ni kwa sababu ya sharaf ya kumtukuza, lakini naye pia katika malaika. Hata watu wameana, mtaweza kusema wamekuja askari wawili na mkubwa wao, huyo mkubwa pia ni askari, lakini umeona umtaji pa pekee yake, huo ni jambo lenyewe ni kubwa, hata mkubwa pia amekuja. Kwa hiyo malaika wameteremka, lakini na Jibril pia yumo katika walioteremka katika kulitukuza jambo hili. Kwa hiyo uteremka malaika katika na Jibril katika usiku huo, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, wanachuoni anasema hiyo min kwa maana ya herufi ya ba, yani bi kulli shay'in, uteremka siku hiyo malaika, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli shay'in, na kila kitu, yani kila jambo jema wamekuja nalo, wameteremka katika usiku huo kwa ajili ya kila jambo jema, wameteremka malaika. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema kwamba mtu ambaye atadiriki swala ya Isha kwa jamaa katika usiku wa Lailatul Qadr, naye amediriki sehemu katika Lailatul Qadr, kwa sababu tayari usiku ushaingia na malaika washateremka. Mwenye kuswali swala ya Isha kwa jamaa katika usiku wa Lailatul Qadr, na yeye pia amediriki sehemu katika Lailatul Qadr.
Na baadhi ya masahaba walikuwa wanaapa kwamba Lailatul Qadr ni tarehe 27 usiku wa kuamkia Ramadhani ya 27, na wengine wametoa mpaka wakaiangalia sura hii maneno yalivyo, wakahesabu mpaka kwenye neno salamun, hii ni neno la 27, wakasema salamun hiya, sawa, amani tupu, ni amani tupu hiya usiku huo, mpaka neno hilo ni la 27 katika usiku huo, kuonyesha kwamba ni tarehe 27. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika kumi la mwisho, na akahimiza katika masiku ya witri, akahimiza katika masiku ya witri. Sasa baadhi ya wanachuoni wanasema lau kama mwezi utaandama 29, basi witri yake tofauti na ukikamilisha mwezi 30. Ikiwa ni 30, witri yake itakuwa ni tofauti, na ikiwa 29, witri yake ingapi? Ni tofauti. Kwa hiyo kwa maana kumi lote la mwisho watu wajitahidi, kumi lote la mwisho mtu ajitahidi. Lau kama mtu ataswali akafanya ibada akasoma Qur'ani akaomba dua akafanya kumi lote la mwisho, lazima atadiriki Lailatul Qadr. Sio kwamba lazima mtu aone jambo fulani la ajabu ndio amediriki Lailatul Qadr, ameona mwangaza, ameona kitu kadha, ameona nyota, la. Lakini atakayefanya ibada atadiriki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema salamun hii ni amani tupu katika usiku huo, hatta matla'i alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ikishaingia alfajiri ya kweli, malaika huondoka na suala la Lailatul Qadr itakuwa limekoma hapo. Kuna maneno mengi kuhusu suala hili, lakini kwa ufupi ni kwamba watu wajitahidi katika kumi la mwisho la Ramadhani. Iltamisuha fil ashri al awakhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyetaja Imam al-Bukhari anasema kwamba utafuteni usiku huo katika masiku kumi ya mwisho wa Ramadhani. Na riwaya nyingine fil witri min al-ashri al-awakhir, katika masiku ya witri ya kumi la mwisho Ramadhani. Almuhim kwamba watu jitahidini, ili ni jambo adhima, ni jambo kubwa ambalo Muislamu anatakiwa aweke azma. Kama aliwahi kukosa katika Ramadhani nyingine, hakuwa ni mtu mwenye kuzinduka katika jambo hili, basi Ramadhani hii asikubali mpite katika masiku yote kumi ya mwisho wa Ramadhani. Watu wanaswali usiku misikitini, wengine wanaswali majumbani, sababu jambo linawasa. Na hata mtu akiswali mapema tarawih, man salla maa al-imam hatta yansarif, atakayeswali na imamu mpaka akamaliza imamu, kutiba lahu qiyamu layla, anaandikiwa amswali usiku mzima. Kwa mtu akiswali na imamu mpaka mwisho, anaandikiwa amswali usiku mzima, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lau kama mtu yeye anachelea kwamba hawezi mambo ya kuamka, labda anaweza kuamka muda mdogo wa mwisho kabisa, swali mapema na imamu, na pia ni usiku umediriki sehemu, pamoja kuswali usiku mkubwa zaidi ni bora zaidi, ili ukiamka saa kumi, kumi unusu, basi kwenye kula daku omba dua, muombe Allah, soma Qur'an, omba istighfar, msamaha kwa Mola wako kwa madhambi mbalimbali ambayo umeyafanya. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, sema mara 70, mara 100, kama alivyokuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akumbuke madhambi yake aliyofanya, na aliye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika watu ambao watapata kivuli siku ya kiyama ni jicho, mtu ambaye amemkumbuka Mola wake mahali pasiri na akalia, ni yule mtu ambaye alimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, dhakara Allah
fafadhati ainahu, alimkumbuka Allah mahali pasiri, amejitenga mwenyewe peke yake. Fafadhati ainahu, macho yake yakatoka machozi. Ni katika mtu ambaye atapata kivuli siku ya kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala atachowapa waja wake. Kwa hiyo leo tutasoma sura hii peke yake insha Allah ta'ala, kuhusiana na masala ya Lailatul Qadr. Nitaeleza kidogo swala la Lailatul Qadr. Miongoni mwa mambo ambayo ya kufahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu katika mwezi wa Ramadhani inapokuingia kumi la mwisho. Kadhalika walikaa itikafu wakeze pia baada ya kufa yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya kutafuta Lailatul Qadr. Alikuwa anafanya hivyo ili kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa Muislamu kama anaweza akakaa itikafu, basi ni vizuri zaidi. Akajitenga na watu, akatafuta mahali msikitini, akakaa kwa ajili ya itikafu na kutafuta Lailatul Qadr. Lakini jambo lingine kubwa, Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nikijua kwamba leo ndio usiku wa Lailatul Qadr, maneno gani bora ya kusema? Akamwambia, quli allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Maneno haya asili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Aisha radhiallahu anha, akijua kwamba huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, akithirisha kuomba dua hii. Kwa hiyo pia katika dua za kukithirisha kuomba katika swala za usiku, katika hasa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Tambii watu, baadhi ya watu huongeza usema allahumma innaka afuun karim, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Aisha akutaja neno karim, yeye sema allahumma innaka afuun. Iliyo bora ni mtu kubaki katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kujua pia kuisoma. Baadhi ya watu pamoja wanaiimba lakini hawajui kuisema, mtu anaweza kukosea namna ya kusema, lakini kujua herufi zake hasa katika mambo ya dua ni vizuri mtu. Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa. Nadhani mtu asijue, mwingine akaimba tu Allahumma innaka afu, sema hiyo innaka afu, innaka afuun, Allah ni mwingi wa kusamehe, afuun tuhibbu al-afwa, unapenda kusamehe, ule msamaha wewe unapenda, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Maneno haya mtu yaseme kwa sana, hasa katika kumi hili la mwisho usiku, katika swala aseme sana, katika sijida, katika tahiyatu kabla ya kutoa salamu na akimaliza swala zake. Maneno haya na kuwafundisha watu majumbani wawe katika dua wanazosoma sana katika swala wakati wa usiku. Na jambo lingine, hakuna alama maalum wanachuoni wanataja kama vile kuwa baadhi ya alama zinatajwa katika Lailatul Qadr, na kuna nyingine watu wanazua, wengine si lazima uone nyota, na nyota hiyo ukiomba, ukiona ukiomba unalotaka utapewa, na mfano mambo kama hayo. Na mwingine anaona labda aingie kwenye giza ili aone huo mwangaza, kije ndio ameshaiona Lailatul Qadr tayari. La, hata kama hakuna alama yoyote ambayo umeona, muda wa kuwa kumi, siku zote kumi ulikuwa upo katika ibada, usiku umeamka kufanya ibada, utadiriki Lailatul Qadr, nayo itakukuta kwa sababu lazima usiku mmoja utakuwepo tu katika hizo usiku kumi, lazima mmoja utakuwepo na wewe umeamka siku zote. Sasa haiwezekani kwamba uamke siku zote na Lailatul Qadr pia umeikosa, basi itakuwa ni usiku mwingine, sio huo, sio masiku hayo kumi. Kwa jambo kubwa ni mtu kujitahidi kusoma Qur'ani na hasa kuomba msamaha. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala siku moja tu akatusamehe madhambi yetu, katika mambo makubwa Allah atakuwa ametufadhilisha sisi waja wake.
lakini jambo la kusamehewa madhambi ni jambo ambalo linatakikana. Leo mtu anakwenda Maka kwenda kuhiji au umra, safari yote ya Maka makusudio ni kusamehewa madhambi. Jambo lote la hija lilivokaa au umra, malengo makubwa ni mtu kusamehewa madhambi yake. Jambo kubwa kabisa ni hilo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-hajjul mabrur, hija ambayo imetakata iko safi kabisa. Laisa lahu jazaa'un illa al-janna, haina malipo isipokuwa pepo. Ndio malengo makubwa mtu kwenda hija, asamehewa madhambi, anarudi kama alivyozaliwa na mama yake, hana madhambi. Hija yake ambayo mtu amekubaliwa. Kadhalika Lailatul Qadr pia tuone kwamba nafasi yake ni hiyo. Kwa hiyo watu jitahidi kutoa juhudi katika masiku haya yaliyobaki. Ramadhani kwa kweli ayama maadudat, masiku machache. Watu washaanza kushughulikia mambo ya sikukuu, tafuta nguo, tafuta kadha, tafuta nyama, ajibu. Lakini hawashughuliki tena kwamba kuna jambo kubwa katika masiku haya kumi kuliko nguo za sikukuu, kuliko nyama, kuliko mchele. Kuna jambo kubwa kabisa ambalo lipo katika masiku kumi haya. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali amali zetu na tusamehe madhambi yetu, na ajalie katika watu ambao wamediriki usiku wa Lailatul Qadr ukasamehewa madhambi yao. Innahu huwa al-ghafurur rahim, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tumemaliza inshallah. Jitahidi tutasoma siku kama 4-5 mbele, tutakamilisha tafsiri kuanzia lam yakun na mpaka kuendelea sura ambazo zimebaki inshallah taala. Naam. Katika maombi, katika dua, umetufundisha kwamba Aisha alimuuliza Mtume Muhammad kwamba mimi afiki nikipata Lailatul Qadr fanye nini? Akamfundisha dua kwamba alivyoipata, allahumma innaka afuwwul afu, allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu. Sasa kuna sauti ya pili sema allahumma ma innaka afu, huneno la watu hatutaki watu waharibikiwe, ndio bora ni ipi hapa? Hiyo sijui la ina kafu maana yake nini ndogo. Hujui maana ma innaka afu, hujui maana yake, sijui kama hujui basi haimu. Wale walada wanaosema ndio kuwauliza, kama wajua kuwauliza wampata wapi? Wajua katika mambo ya dua na mambo ya adhkari, ni kweli hapo makosa watu katika kutamka na kutojua. Hata hizi adhkari baada ya swala, ukimuuliza mtu mmoja mmoja kwa baada ya kutoa salamu watakiwa ufanye nini, inaweza kuwa ikawa shida kwa watu, na inawezekana wengine wanaleta lakini sivyo. Niliwahi kuuliza hapa miaka mingi hapa, kama watu wanakumbuka waliokuwepo wakati ule, niliuliza kwamba je, mtu anapotoa salamu neno la kwanza linalotakiwa kusema ni nini? Nilikuwa hapa katika kikao hicho miaka sita imepita. Yaani ukishatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, neno la kwanza utakao kusema neno gani? Asiju niulize tena au niache tu? Ha? Au niendelee tu? Ha? Watu wengine? Aya, mtu anasema nini? Ha? Nikauliza tena, je, mtu atakapotoa salamu akasema alhamdulillah, au na mwingine akafuta na mikono akambia alhamdulillah, je, utamrekebisha au na yeye amepatia? Manisikia lakini mmeniuliza, lakini kwa mtaniwia radhi, au hakuna watu wanaofanya hivyo? Nikazungumza tena,
kwa kuwa hapa si kwamba watu wajinga hivyo. Inasifiwa miji ya elimu, vitabu vipo. Vikaangaliwe vitabu vya dini. Kuna kitabu kinachosema mtu akishatoa salamu katika adhkar aseme alhamdulillah kwanza. Kama kipo basi na mimi mtanionyesha, nitakuwa nimepata ilmu. Ikiwa hakuna, vitabu vyote vitasema astaghfirullah. Kwa hadithi ya Aisha katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salamu anasema astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram wala wa ilayka yaudu salamu, haipo katika hadithi. Sasa baadhi ya watu waweza kusema kama hivi, yeye akaona mimi namkataza yeye asiseme dhikiri zao, kama mimi nina dhikiri yangu nyingine. Kumbe mambo ya kielimu yalivyo, wewe utakiwa unapotaka kunikosoa mimi ulete lile unalosema wewe kwamba lipo. Yeah. Ukishaleta likawa limethibiti, yeah. Mimi nina haki ya kusikiliza wewe pia, kwa sababu sio biashara yangu kwamba sasa nipate wateja wengi labda nitapata pesa nyingi. Wakiwa wachache biashara itadoda. Si Uislamu watoto wafuate Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam. Niliwahi kuzungumza hapa maneno hayo, leo narudia tena. Sasa kama wapo unaosema hivyo, basi wajue ni hivyo. Kama hawapo, basi ndio hawapo, alhamdulillah. Kwa baadhi ya makosa katika uletaji wa adhkari, kweli makosa yapo, na inawezekana mtu akaijua hiyo astaghfirullah peke yake, baada hapo ajue aseme nini. Na hali ya kuwa kila swala katika adhkari lazima usome Ayatul Kursi, lakini inawezekana mtu hasomi hata ya dhuhuri, inawezekana hajasoma pia. Lazima usome kulu wallahu kulu wallahu kulu wallahu kulu nasi katika adhkari zipo, inawezekana pia mtu hajasoma. Sasa lau ukiangaliwa wewe unavyoswali adhkari zako unazoleta zile baada ya swala, wewe umezijuaje adhkari hizo? Bado patakuwa pana watu wengi, inawezekana kwa kuna tatizo liko. Kwa hiyo mfano wa mambo kama hayo, Muislamu kujifunza sio mambo magumu. Mtu anaweza kujifunza akajua, vitabu vinaandika. Hata nakumbuka mimi nimetoa karatasi pia, nimeandika risala ya Kiswahili kuhusu adhkari baada ya swala. Pia kuna karatasi nimezigawa karibuni, nafikiri adhkari baada ya swala ni kama zimebaki, lakini ningekuwa nazo ningewagaia watu. Lakini muhimu watu wakafuatilia, kwa sababu adhkari ni kinga, ni silaha kubwa kwa Muislamu. Adhkari ni kinga na ni silaha kubwa kwa Muislamu, mtu kulazimiana na adhkari alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jawabu swali hilo nitalijibu hivyo. Ama hilo nalozungumza, wanasema watu sijui kama wao wakisema hivyo wamekuwa mpata wapi maneno hayo, lakini adhkari baada ya swala zinazofahamika ambazo zinatajwa katika vitabu au katika mwezi wa Ramadhani adhkari zinazotajwa, kwa sababu hakuna tofauti mwezi wa Ramadhani na mwezi nyingine adhkari baada ya swala. Labda katika masiku ya hija, masiku matatu yale, kuna adhkari zinazoletwa nyingine kama mambo ya takbira na ziada ambayo katika sheria utakuta imetajwa. Allahu a'lam. Naam. Naam. Yaani pesa ulizoenda nazo umemnyang'anya mtu, au kuna kitu labda watu mnadaiana au kadha au vipi? Sio mimi, yani kuna mtu akifanya hivyo, sio mimi. Yani mfano mtu amenyang'anya mtu. Kama vipi mfano wake? Kama vipi, toa mfano. Una deni wadaiwa, au wewe umepora mali ya mtu, au ni deni liko
Sasa masala yakija kama hivyo, inaangaliwa masharti. Katika masharti, ile haki iko pale pale ya mtu, lazima ilipe, hata kama amekwenda hija, hata aliyekufa kwenye jihadi, haki ya mtu iko pale pale. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akiacha maiti za masahaba, lakini alikuwa asali kukuwa deni la mtu. Je, kama akisamehewa akimswalia, haki ya mtu? Kwa hiyo anapotokea mtu akachukua dhamana kwamba atalipa, ndio anamswalia. Haki ya mtu unakufa nayo hiyo, mpaka siku ya kiyama utakuja kumlipa thawabu. Hakuna hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba atakuja mtu siku ya kiyama amehiji, sikiliza, amehiji, ametoa zaka, amefunga, ameswali, ametaja hizo nguzo za Kiislamu, alafu akasema kad shatama hadha, aliwahi kumtukana huyo, achilia mali, alimtukana mtu, sawa, wakadha fadama hadha, alimwaga damu ya huyu, sawa, na asema na mwingine asema alimsingizia, labda alimzulia urongo, sawa. Alafu itachukuliwa thawabu analipwa yule alimsingizia, kwa sababu mtu anaweza kutoka kwamba watu wengine bwana wajifanya dini warongo tu, basi litaandikwa siku ya kiyama, atakuja kwamba bwana huyu sio mrongo, unampa. Kuna siku uliwahi kumtukana huyu, lakini bila sababu ya msingi, na wala ukumwomba samahani, chukuliwa thawabu anapewa yule. Uliwahi kumpiga mtu fulani, uliwahi, inachukuliwa anapewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitachukuliwa mpaka zitaisha na watu wanaodai bado wapo. Iwe yachukuliwe madhambi kwa kiasi kile ulichomdhulumu mtu, dhambi yake unapewa wewe, zinarudi. Alafu mtu atupo motoni, lakini alikwenda na hija, anafunga kila kitu anacho. Kwa hiyo swala la mtu kufa na amana ya watu, wasifikiri kama jambo jepesi. Na katika Uislamu hata matulul ghani ni dhulmu. Kuchelewesha mtu mwenye uwezo lakini achelewesha kulipa pia anaandikiwa dhulmu. Yaani wewe unaliaiwa mtu shilingi 1000, wewe una pesa unazo tele, amekuja njoo kesho, wa leo nimeshughulishwa, lakini una uwezo kutoa 1000 ukampa. Akija anifuate jioni, bwana sasa hivi kidogo si time yangu, unapata dhambi kwamba wewe umedhulumu. Sasa uwezo, mbona humpi pesa yake mtu nayo? Au mtu unazo pesa ukasema ngojea nikipata zile pesa nyingine zile wiki ijayo, lakini za leo waweza ukamlipa na ukaendelea zile nyingine. Kuna mtu namdai wiki ijayo atakuja kunilipa, wewe njoo wiki ijayo, time kama hii ndio unaandikiwa dhulma, kwa sababu ungeweza kumlipa. Na maneno mengine, waweza kufa hata jamaa zako hawajui kwamba wadaiwa, itakuwaje sasa? Ndugu zako pia hawajui kwamba wadaiwa, hujaandika wenyewe, mmeaminiana na rafiki yako watu wawili tu, haya itakuwaje? Kwa watu waogope amana za watu, si masala ya kufanya maskhara na vitu vya watu. Kuna maeneo anaruhusiwa mtu kuomba kitu anachotaka, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Na kuna sehemu nyingine katika adhkari huwezi kuongeza yako, itabidi tufanye vile ilivyopokewa. Yaani mfano katika swala umerukuu, ukaona mimi siseme subhana, asanje ya swala tuombe utakavyo, bali hata ndani ya swala katika tahiyatu. Ndio maana nikitaka nikwambie, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema soma tahiyatu, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, jilinde na mambo manne. Hapa nilizungumza wiki iliyopita. Alafu kuchilinde na mambo manne nasema kisha omba utakacho. Ndio alikofanya Mtume. Naam. Hapo sasa ni lazima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ataangaliwa alivyokuwa anatoa salamu akifanya nini. Yaani siwezi mimi kutoa salamu assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, nikachagua kitu kingine ambacho hakukusema Mtume, nikaanza kusema, haitakuwa hivyo. Hauwezi kusema hivyo, kwa sababu inakuwa hiyo ni vitu vimeendana hivyo. Hujanielewa. Nimesema hivi, baadhi ya sehemu unaruhusiwa kuomba dua utakayo wewe, lakini kuna sehemu nyingine lazima umwigie Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alivyofanya.
Sasa tukisema nje ya swala, je, baada ya salamu mtume akisema nini? Kwa sababu kabla wewe hujasema mtume alishasema. Yaani kabla wewe hujajua yeye alishasema mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maswahaba wakasema, na vitabu vyote vya dini vinaandika adhkaru baada ya swala. Yote vinaandika hivi. Adhkaru baada ya swala. Katika sahihi Bukhari utakuta, katika sahihi Muslim. Sasa wewe umejuaje kwamba hiyo dua hiyo nyingine ambayo hajasema afu ukaijua baada ya swala, umejua vipi sasa? Adhkari baada ya swala ziko hivyo, zimetajwa zote, zimedhibitiwa. Dhikri Qur'an. Bali wanaochuoni wanasema ukitoa salamu mtu akashika msahafu, mwambie acha kwanza, lete adhkari kizoleta mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hivyo. Akitoa mtu salamu tu akashika msahafu, sababu mtume akufanya hivyo, kwamba alikuwa akitoa salamu asoma Qur'ani. Hapana. Ukitoa salamu tu astaghfirullah. Hadithi ya Aisha sema hivyo. Sasa uwezi kusema hivyo. Uislamu uko hivyo. Hebu kwambie hapa, mtume akiingia kwa mguu kule, sije nikiingia kushoto. Ukishambiwa mtume amefanya, wewe usilete tena rai yako. La. Isipokuwa baadhi ya sehemu sheria imetufungulia. Kwamba mtu anaweza kuomba dua anayotaka. Ni swali zuri unauliza kwa sababu yanapatikana au unasema. Lakini vitabu vya dini ukifungua, mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa salamu akisema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa salamu akisema hivi. Mtume, lakini baada ya hapo dua ya kuingia nyumbani mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Wewe ukasema, je, mimi mfano nikisema mimi dua ninayotaka. Kwa nini useme hivyo? Na mtume ameshasema kwamba mtu akiingia ndani aseme hivi hivi. Alafu vitabu vya dini vimeandika. Akitoka nyumbani alikuwa anasema hivi. Akipanda kwenye kipando anasema hivi. Akiingia kwenye mji mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema maneno haya, ukiona mji unaanza kuingia. Kwa mfano mimi siseme hivi, nikaamua nisome suratul Fatiha. Kwa nini uamue? Yaani ilikuwaje mpaka ukaamua? Na mwingine akiamua kursi, na mwingine akiamua kulu Allahu. Ile ya mtume atabaki nayo nani? Sasa maana ya kukamilika dini ni? Sasa kama wanavyosema ad-dinu lam yudha fi uquli rijal. Dini haikuwekwa kwenye akili za watu. Kwamba Qur'ani hiyo tafsiri ni mtakavyo, aliletwa na mwalimu pia afu akaifasiri ile Qur'an, kuonyesha kwamba watu wanatakiwa wamwangalie yule mwalimu amesema nini. Sasa baadhi ya sehemu majali iko kwamba mtu kweli umesujudu, je, Uislamu mtume ametufunza kwamba ukisujudu lazima uombe dua fulani, je, ukiomba dua nyingine zako wewe? Utakuta hadithi inasema mtu anapokuwa karibu na Mola wake akiwa sujudu, kithirisheni kuomba dua. Imesema hivyo tu. Atakayeomba mke, atakayeomba mtoto, atakayeomba nini, mgonjwa, atajua yeye mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo na zipo ambazo mtume akitumia utatumia, lakini pia unaruhusiwa kuomba utakayo mwenyewe. Katika tahiyatu hivyo hivyo, kabla ya kutoa salamu akamwambia, kisha mtu achague dua ambayo inampendeza zaidi yeye mwenyewe asome. Kwa hiyo inawezekana inakupendeza wewe, sio inanipendeza mimi. Lakini tushapewa ruhusa sasa. Huyu bwana ana shida na biashara zake. Yule mwingine ana kesi. Yule mwingine ana mgonjwa. Mwingine sasa, kila mtu atajimwaga mwenyewe sasa uwanja wake. Hapo sawa. Lakini kuna baadhi ya sehemu haipo. Tumethibiti kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam tumefundishwa dua, mtu anapooa amshike mkewe, labda katika utosi wake asome dua. Dua ile imetajwa. Hao kuona kama mimi siombe hii. Mimi nitamshika, nitaomba maneno yangu ninayojua mwenyewe. Kwa nini na kwanza kuoa sio wewe? Watu walishaoa, walishasema. Kwa nini wewe hutaki kusema vile walivyosema watu? Kwa hiyo kuna sehemu kweli tunaruhusiwa mtu kuomba dua utakayo. Kama hivi umefunga mchana, omba dua utakayo kisujudu. Kabla ya kufuturu, omba dua unayotaka. Adhana hii, baada ya adhana. Dua tunayosoma tumesema hapa. Baada ya adhana tu omba dua unayotaka. Pia nilitoa maelezo sunna tano baada ya adhana. Omba dua unayotaka. Dua inakubaliwa. Baina ya adhana na ikama, dua inakubaliwa. Akijifungua dua fulani, dua inajibiwa. Omba utakayo. Kuna nyakati zimekokotezwa kwamba inakubaliwa kwa haraka. Lakini mtu anaweza kuomba wakati wote.
lakini kuna nyakati zimetajwa kama vile ukiambiwa thuluthi ya mwisho ya usiku, Ijumaa baada ya asri mpaka kuzama jua, hayo wasema ni bora zaidi. Lakini kwa kufunguliwa wakati wote mtu anaweza kuomba dua, lakini kuna nyakati wanasema zimetajwa, inaponyesha mvua. Katika nyakati pia dua hujibiwa kwa haraka, baina ya adhana na ikama dua inajibiwa kwa haraka. Mtu akifunga karibu na kufuturu pia ishakuwa anajiandaa, pia dua inakubaliwa kwa haraka, zinatajwa. Wengine wanachuona wametaja nyakati sita, nyakati saba, wengine kadha, Allahu aalam. Lakini masala ina katika vitabu sehemu zake inatajwa kwa ufafanuzi zaidi. Lakini mimi nitazungumza kwa hasba ya wakati pia na kile ninachokijua katika hilo. Naam, tuendelea na darasa ya sira, some ni kidogo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika mambo pia yanatumika maneno ambayo yanatumika kusema kwamba sahaba Abu Bakar na Umar na Uthman radhiyallahu anhum wao hawakustahiki kuwa makhalifa, bali ukhalifa ilikuwa ni wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, tangu mwanzo alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika maneno yanayotajwa ni kwamba kuna hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, aliyun minni wa ana min aliyin, Ali anatokana na mimi na mimi pia natokana na Ali. Pia hadithi hii inatajwa. Kwa hiyo wanasema kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema aliyun minni wa ana min Ali hadithi hii ni dalili ya kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yeye ni imamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanachuoni wanasema kwanza, mtazamo wa kwanza katika hadithi ni kuhusu wapokezi waliopokea maneno hayo. Kuna mtu anaitwa Abu Ishaq As-Sabi'i katika wapokezi waliopokea hadithi hiyo. Kwa watu wanajifunza wanaesoma mambo hayo ya hadithi na kutafiti, anapotajwa Abu Ishaq As-Sabi'i wanajua kwamba ni mtu ambaye kusimulia kwake utakubalika mpaka atakapoweka wazi kwamba amesikia kitu hicho anaposimulia, kwa sababu anatuhumiwa na kitu kinaitwa tadlis na kupokea sana kwa watu ambao ni madhaifu.
Na pia hadithi ambazo zilipokelewa na baadhi ya watu wa mji wa Kufa, zikawa zinaelezea tuhuma kwa makhalifa hasa watatu. Walikuwepo watu maalumu wameweka maneno, wakadai kuwa ni hadithi ya kuwasema makhalifa watatu na kuonyesha kwamba jambo la utawala lilikuwa la Ali ibn Abi Talib alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliweka maneno hivyo wakituhumiwa hayo. Na ndio maana al-Imam Abu Ishaqa al-Juzijani akasema kana qaumun min ahli al-Kufa, walikuwa watu kundi katika watu wa mji wa Kufa, la tuhmadu madhahibuhum, haya zungumzwi vizuri madhehebu yao walionayo. Anakusudiwa walikuwa na sehemu katika mambo ya kuwa kataa makhalifa watatu, Abubakar, Umar na Uthman. Katika leo wataja akasema mithlu Abi Ishaq, mfano huyu Abu Ishaq ambaye yumo katika wapokezi wa maneno haya yalitangulia kuyataja, wanasema ni hadithi. Kadhalika al-Amash, kadhalika Mansur bin Zaid na wengine wakatajwa watu. Sasa miongoni mwa watu waliopokea ni huyu Abu Ishaq as-Sabi'i. Na kama kutumia neno hili jaalia kwamba hadithi iwe sawa. Je, kutumia maneno haya ndio inamaanisha kwamba mtu yeye ni kiongozi bali akufa yeye? Inatajwa hadithi nyingine katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotajwa watu wa Ash'ariyin akasema hum minni wa ana minhum, mimi ni katika wao na wao ni katika mimi pia. Kwa hiyo je, maana na wao pia ni watawala baada ya kufa Mtume? Ibara ile ile iliyotumika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaitumia zaidi ya sehemu moja maneno kama yale. Je, yanamaanisha akitumia neno hilo ndio maana yake huyu atakayeambiwa maneno hayo yeye ni kiongozi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hailazimu hivyo, bali wanachuoni wanasema hilo hapa tunazungumzia fardhi ya kwamba jambo hilo limethibiti hadithi. Hilo linafahamisha mubalagha kwa mtu amepea katika kumuiga nani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwenendo wake, lakini haimaanishi kwamba mtu ni mtawala baada yake. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kuwa alikuwa anamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli, anamfuata, bali ni katika watoto wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amileleka kwa Mtume na mkwe wake, ndugu yake, kama walivyokuwa masahaba wengine wapo pia wakwe zake na jamaa zake pia wa karibu. Kwa hiyo inajibiwa kwamba kwanza katika upokezi yupo mtu wa mji wa Kufa, Abu Ishaq as-Sabi'i, katika watu wanaotajwa kwamba mapokezi yake hadithi yako sahihi. Kadhalika ikiwa hata kama jalia imethibiti, ibara ya maneno hayo haimaanishi kwamba mtu huyo ni mtawala, yeye ndio atatawala baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliwahi kuyatumia maneno kama hayo sehemu nyingine akiwaambia watu wengine, je, na wao wale waje kudai kwamba na wao watawala baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametumia neno hum minni ana minhum, hum minni wa ana minhum, wao wanatokana na mimi na mimi pia ni katika wao. Je, maneno kama hayo yatafaa na hadithi katika Sahihi Muslim iko ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam
ikielezea fadhila za masahaba, fadhila za watu kabila la ash'ariyya ash'ariyin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno haya. Kwa hiyo hakuna hoja katika maneno haya kusema Ali minni wa ana min Ali, kwamba ati maneno haya yanaashiria kwamba basi yeye ni mtawala na yeye ndo khalifa baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi leo tutazungumza hilo peke yake. Insha Allah darasa nyingine kesho tutaji jambo lingine katika mambo ambayo wanatajwa nayo kwamba wao hawakustahiki kuwa makhalifa. Na Allah amekadiria hivyo. Waislamu khalifa wao wa kwanza alikuwa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Hata kama wewe ungekuwepo katika zama hizo usingefanya kitu, kwa sababu amechaguliwa na Muhajirina na Ansar, wala wewe hukuwepo wala hujui jambo lilipopita, wala nafasi yake kwao wewe pia hujui, kwa sababu mara nyingine unaweza kumchukia mtu kwa sababu humjui. Kwani leo ukiwauliza watu, nyinyi mnamchukia Abu Bakar, kwani mwamjua? Hem, tuelezeni historia yake ilikuwaje. Yaani tuambieni kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, tuambieni ilivyokuwa. Yale yaliyoandikwa katika, tuelezeni yale yaliyokuwa. Tangu alivyozaliwa mpaka alivyokufa, hem, elezeni nyinyi alikuwaje. Sasa utamtaja mbele za watu kama vile alikuwa jambazi fulani hivi, ukipita mara amekupora pesa yako. Yaani watu waweza kumtaja wakafikia Abu Bakar kali kwa muhuni fulani wa Madina hivi au Maka. Ah. Si sawa sawa hivi. Jana nilizungumza nikataja kitu fulani, nikasema nimetaja jambo hilo kwenye kitabu changu hichi. Jana nimetaja kuna sehemu hapa kutaja namna chuki iliyokuwa kwa Abu Bakar na Umar. Nilitaja maneno jana. Nikasema kwamba usema wao kwamba Abu Bakar na Umar wamelaaniwa na wamekufa hali ya kuwa ni makafiri wa shirikina. Haya maneno jana pia nilisema katika kitabu Basairu Darajat juzu ya 8 ukurasa 245 cha As-Safar unachoona hivi. Maana hiki kitabu. Kwani Abu Bakar ni nani? Yaani huyo mtu gani? Alikuwa nani huyo duniani? Sasa ipo haja ya sisi kujua huyu ni mtu gani? Alivyozaliwa, maisha yake yalivyokuwa, ilikuwaje? Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kuoa kwa nyumba yake ammoa mtoto wake wa kike. Mbona inashangaza kidogo hivi? Alafu mtu yeye kafiri mkubwa sana. Mara amefuatana naye wanahama waenda Madina wote watu wawili. Basi wao sema alimchukua ili asije akawambea pale Maka, akawaambia watu akona bora aondoke naye. Haya, huko alikojificha watoto wake wawili, mtoto mmoja wa kiume na wa kike, Asma analeta chakula asubuhi na mwingine analeta chakula jioni, wasifanye umbea walivyorudi Maka kwamba yule yuko kule na baba yetu, sio angewaambia hivyo. Yaani nyumba nzima inamtumikia Mtume sasa, bado pia hakuna kinachofaa. Na Qur'ani nasema idh qala li sahibihi, alipomwambia sahiba wake. Qur'ani imtaja sahibu Abu Bakar peke yake. Sasa sahiba wake walikuwepo watu wawili tu. Watu wawili tu pangoni, watu hatujui. Allah ndo ametoa habari hizo. Yaani sisi tusingejua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia neno hilo mpaka Qur'ani ilivyofanya nini? Ilivyosimulia. Basi sasa, kwani ndio nini? Akiambiwa hivyo ndio kitu gani? Sio ndio kitu gani? Bora Firauni ametajwa kwenye Qur'ani. Sasa Firauni ametajwa kama Abu Bakar. Utafanya vipi bidii ya kuichafua bahari? Utaichafuaje? Hawa watu tayari. Kwa hiyo utakuta Abu Bakar amuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuozesha binti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake Hafsa. Uthmani yeye Mtume amuozesha binti zake wawili.
au nyinyi mnachuki kwamba mkuu nyinyi wakwezi na ndio mkuu wao. Kweli mtu ambaye amewaswalisha Waislamu mtume akiwa hai, hakuna sahaba hata huyu. Katoka akaja akaswali, Abubakar akarudi nyuma, mtume akaswalisha kwa kukaa, Abubakar akawa amesimama anawafikisha watu wengine. Sio swala moja wala sio siku moja wala sio siku mbili wala siku tatu, anawasalisha watu Madina. Huyu Abubakar sawa, amekufa kafiri, amelaaniwa, na hapa akiposalisha watu alipokuja mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyuma, na huko kulaaniwa kwake hivyo hivyo, na mtume yakubali tu, na mola wake anakubali pia hivyo hivyo. Labda mtu sunni asiyejua ule Uislamu wake, lakini anayejua fariki amewaridhia, amewaacha akijua kwamba ni watu ambao watabeba ujumbe. Na ni kweli mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu aliueneza Maka na Madina peke yake, hakutoka mtu. Hati nyingi zikafanyika, nchi zikaingia katika dola ya Kiislamu. Yote wanazungumza kafiri anafanya hivyo, ni kuna kafiri anafanya hivyo. Amekuja Uthman kadhalik, mpaka nchi za kizungu, Armenia, Uislamu umefika huko. Cyprus, Uislamu umefika. Vita wakati wa Uthman bin Affan. Akina Abu Darda wamekwenda Cyprus. Sasa hivi inaitwa Cyprus. Wamekwenda huko. Abu Darda akawa analia siku ambayo wamekabidhiwa nchi. Yeye amejitenga pembeni analia. Kama anavyosema Abu Nuaim katika hili amesimulia. Watu wakamuuliza, "Unalia nini? Na leo sisi tumeshinda, tukabidhiwa. Nchi itakuwa chini yetu." Akasema, "Kinachoniliza mimi ninajua kwamba Mola wao ndio maana Allah amewasalitisha na sisi. Lakini nalia kwamba wasije ndugu zetu Waislamu kwa miaka ya mbele wakaja kufanya maasi, alafu wao wakaja kuchukua tena nchi ikawa mikononi mwao." Haya iko eh? Mjuaje? Yaani mwambie mtu kwamba unajua kwamba je, ishapigwa na ngapi au kilo mara ngapi mpaka mji ukachoma moto kabisa. But pia mtu huyu na waheshimu, utamjua Abubakar. Umar kafiri, shilingi 1000 ukiongezwa Uthmani washakuisha, alafu ukilo enda chooni. Bakari ni nani? Umar ni nani? Kazi walizofanya, wamekufa. Je, mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzaje?